Sasa kwenye ndoto utaota unawakimbiza. Ulikuwa unaota umefungwa, utaota unawafunga. Hiyo ni kiashiria kwamba uko mahala pazuri. Na you have to do that again and again. Fanya tena na tena, utaona maisha yako yatabadilika kabisa. Now, nyota ikirudi, opportunities zinaanza kufunguka. Zile sehemu ulizoomba kazi na ukaambiwa utapata kazi ingawa una vyeti, nyota yako ikirudi, kazi ile inapatikana. Tunataka sasa pamoja, kama unajua jina la mtu aliye na nyota yako mtaje, lakini usimtaje kwa sauti. Kama unahisi kuna mtu ambaye anatumia nyota yako mtaje. Kwa kwenye kona hiyo si salama. Hapa. Hapa kwenye hapo. kuanzia leo na kunyonga kusikia kwenye tumbo yote. Na ewe jirani, unyime kwenye polisi na kuhumki kuanzia leo. Wache azae watoto wa kike na wa kiume kuanzia leo. Nimesema hili kwa pili wanakofi leo. Wachi. Yaliyo, nimeshafika pale. Sogea. Mama sibuja na mama. Wacha hapa. Hakukielewa. Kuanzia leo rudisha ndoto yake, uso wake, moyo wake, kuanzia usirudia tena kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Sisi kwa kusema tunataka kaoleo, uibiti tumeshinda. Kila tunachotuma na Mungu, tumetuma popo kinyonga, tumetuma njiwa kinyonga, tumetuma paka kanyonga, nyoka, yani hatumwezi. Tumeandaa kikao leo saa 11 cha mtaa ili tu tuangalie jinsi gani tunaweza kumtenda huyo binti. Tumemshinda anao, tumesema hivi asiende kanisani. Tukamsikiliza kwa muda lakini hatumwezi. Anaomba usiku wa manne, tukiingia tuona jamani, anasema labda asisimame pale na sababu yake, lakini ikiwa tu Gwajima yuko hai siwezi kuacha. Tumejaribu njia zote. Juzi tumesemaje? Unaona mchungaji wako anavyoongea, anasema chini yule mwanadamu. Mimi ninachotaka Gwajima mzima sababu nipate kupunguliwa bila Gwajima mimi nishikange amekufa eti. Kwa vile Gwajima unafikiri angalia ukimaliza maneno niambie. Umemaliza? Ukimaliza unakufa na kuamuru ufe kwa jina la Yesu, na msimkalie kikao tena na kuhukumu kifo kuanzia leo. Usimkalie kikao tena kwa jina la Yesu. Watu wote na waamuru mtaa wachawi wote wafe kwa jina la Yesu. Naomba niita uwe wangu Yesu. Ninakuagiza ulete nyota yake sasa kwa jina la Yesu. Ewe mwanafamilia unayetumia nyota yake na kuapisha kwa moto wa Mungu, njoo! Achia nyota yake kuanzia leo na urudishe uso wake kwa jina la Yesu. Ukujuu sana maneno na nyota. Ukiungisha nyota ya watu sina neno na wewe. Usipoungisha nyota ya watu kuna maneno makubwa. Kuna maneno. Nyota ya tumbo, nyota ya uso, nyota ya macho, nyota ya akili, nyota ya shule, nyota ya kuolewa, nyota ya mvuto na zitana. Rudishie mwenyewe. Usikie Umesikia udishike leo. Kama nilivyosema ni mtatu. Kwa hiyo listen. Kwa hiyo unakuwa mtu anakuwa anaendelea na vitu yake. Lakini yeye anakuwa ni struggle, anataka chakula, anataka hivi, anataka huko, anataka hivi. Kwa nini watu wanatumia teknolojia? Mpaka yeye mwenyewe aamue kusema njoo kwa jina la Yesu. Na ukiamua kuhamisha damu inayotenga na damu ni. Ukiumisha nyota halafu ni wakati tusini wanachukua tena. The only defense tumeona katika Mungu ni kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo ukiumisha nyota unaishi maisha ya Mungu na unaanza pale biashara. Au kuikaza zamani wanaona kwa ndio ndio. Usifiri kukilisha nyota tu hapa kwa kaa, ukilisha nyota halafu angalia nani wao kuna kitu ya kufanya kitu gani, anza kufanya hicho. Ukifanya hicho ndio taipo unapata. Lakini pale hicho uso wako kama mwili upate chochote. Na kwa sababu ndio uso wako jina la Yesu. Shaka kwamba Yesu na mkuso na mtumbo na akili ninaamuna moyo. Watu wanasema njoo. Jina la Yesu. Mrudishie akili yake, mrudishie moyo wake, mrudishie tumbo lake. Na mtambo. Na utaka moyo, sina mtambo moyo. Njoo. Nataka moyo wako pesa. Sio kwa moyo na mtumishi wa Yesu acha wake nikisha moyo amani ndio kwa jina la Yesu amen. Nishakia watu akili njoo